Leo tumekuja hapa kwa niaba moja tu kuweza ku make sure wewe mwenyewe umesikia ukweli na uweze kukombolewa. Sieti kwa sababu Mungu hakukupenda, hapana, Mungu alikupenda. Sieti kwa sababu haukuwa na option. Kuna watu leo hii wengi sana watafariki. Wengi sana, probably hata hapa, labda hata kuna mtu ananisikia na kesho utamuona. Utasikia habari, alilala, aligongwa, ni mambo ya kawaida tuko duniani. Na je, unafaa ujiulize swali moja. Ukisha kufa ufungue macho, uso kwa uno, kwa uso, ana kwa ana na Yesu Kristo, akwambie haya basi, ulisikia neno likiubiriwa, ulisikia maneno yangu yakisemwa. Je, wewe uliamua kuokoka au ulikaza roho yako? Utamweleza nini? Kuna wengine wataanza kusema, mimi sikuwa sure kama ndakufa leo. Mimi sikuwa najua, nilisikia lakini nilikapuuza. Na acha nikuambie, Biblia inasema wale ambao hawatamwamini Mungu, sehemu yao ni kuenda jehanamu. Na kule jehanamu kuna kulia na kusaga meno. Watu watasaga meno kule jehanamu. Na nakuambia ni jambo la ukweli. Wewe lazima ujifungue macho na ujue, mimi sitakaa nikuweka kama wale watu wa kusaga meno. Nataka mimi nikifa siku moja najua naenda kwa uzima wa milele na milele. Na ni kweli kwenye mioyo yetu tunajua Mungu yuko. Tunajua Mungu yupo kwa sababu alishatia ndani yetu yale matamanio ya kuwa na Mungu. Kila mtu anatamani kuwa na Mungu. Kila mtu anatamani kufanya mambo mazuri. Na Mungu alishajiweka na akajua kweli, kila mtu nimempatia kisehemu changu. Nimempa sehemu yangu kidogo ambayo saa zote ananifuata. Na the only way kukuwa satisfied ni kuogopa Mungu. Ukiogopa Mungu na umsikize na uokolewe, hakuna any other way unaweza kuwa satisfied. Hiyo moja. Na leo ndio tumekuletea kukueleza kuwa Mungu anakupenda na anataka ukombolewe, usije ukaenda jehanamu, usije ukakuwa mtu ambaye Mungu hatakuwa na shughuli na yeye. Na kama umesikia hayo maneno yote ambayo tumeongea, maneno mafupi lakini yalikuwa maneno ambayo nimeatoa in a way that nataka wewe mwenyewe uweze kusikia. Sikuwaeleza kitu complicated, nilikueleza vizuri. The only way that you can be saved ni kufanya hivi. Ujue wewe ni mwenye dhambi. Ukubali wewe ni mwenye dhambi, jambo la kwanza. Jambo la pili ni usikie habari njema ya jinsi Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Na ukishasikia hii habari njema, uielewe hii habari njema. Ujue ni hiyo jinsi gani ilibidi Yesu amwage damu yake kwa sababu damu yetu ingeweza kutukomboa. Ukishaelewa, basi wewe uiamini hii habari njema. Uiamini na uamini kutoka kwa akili yako, uamini kutoka kwa moyo wako. Na ukishaamini, basi jambo la mwisho ni kutubu ama kuconfess, kuambia Mungu, Mungu nishaelewa jinsi wewe ulikuja ukafa kwa sababu ya dhambi zangu. Si eti kuna kitu ambacho nilifanya nikombolewe, ila ulinikomboa kwa neema na ulihitaji tu niwe na imani kwa ile neema ambayo ulinipa, kwa ile damu ulimwaga kwenye msalaba kwa sababu yangu. Ukisha confess, uambie Mungu hivyo na umweleze na kuambia umeokolewa na wewe ni kiumbe kipya na maisha yako haitakuwa vile ilivyo tena. Umegeuka na maisha yako yamegeuka. Na kama umesikia hayo na kwa kweli yamekugusa kwenye moyo wako, ningependa tuinamishe kichwa na uweze kuelezea Mungu jinsi umeamini. Haya maombi si eti ndio yanaokoa, lakini hii ni kutubu, kueleza Mungu haya ndio yaliyo kwenye moyo wangu. Na ukishamueleza Mungu yaliyo kwenye moyo wako, basi wewe ni kiumbe kipya. Na utorudi tena nyuma na uwezi poteza wokovu wako, basi itakuwa ndo hivyo. So ningependa tuinamishe kichwa chetu tuweze kuomba pamoja na tuweze kuambia Mungu asanti kwa kutupatia hii habari njema na kutupatia ukombozi kupitia mwanae Yesu Kristo. Ee Mungu Baba, unaweza rudia nyuma yangu. Ee Mungu Baba,
naja mbele zako. Nashukuru kwa sababu leo nimesikia habari njema. Sieti kuna kitu nilifanya, lakini wewe Mungu uliniokoa kwa neema. Ni kwa neema nimeokolewa. Ulimwaga damu yako kwa msalaba. Ukakufa, ukazikwa na ukafufuka. Na leo nimeamini kuwa haikuwa bure, bali ulikufa kwa sababu ya dhambi zangu. Nimepokea hii habari njema. Nimepokea huu wokovu wako. Na kato sitarudi nyuma tena. Mungu kuwa na mimi maisha yangu yote. Amina. So kama umeomba pamoja na mimi, basi ndugu zangu umeokolewa. Hakuna kuokolewa kubwa na ndogo. Na tena hauwezi poteza wokovu wako. Usidanganywe na mtu. Watu wanasema unaweza poteza wokovu wako. Uongo, uwezi. Kwa sababu kuokolewa ni kujua. Ni kujua. Lazima ujue hii habari njema. Na ukishaijua, basi hautakuwa vile ulivyo tena. Natumai umesikia na Mungu amekubariki na umeelewa hiyo habari njema. Sisi hatuko na jambo lingine. Popote ulipo, jua wewe ni mwana wa Mungu, na kutoka leo hadi milele, basi Yesu yuko na wewe na atazidi kuwa na wewe. Na niko na gospel tracks hapa. Labda kuna wengine wanataka kujua mistari hiyo ya kuokolewa. Niko na vijikaratasi imeandikwa jinsi ya kuokolewa. Ni za bure, shika. Shika moja nenda ukisoma. Na tuonane siku nyingine. Mungu awabariki. Ah, ni aje? Karibu sana. Bro, nimesikia maneno matamu kabisa. Ah, kweli bro. Ah, ni aje? Asante.